Je, poa sana. Sasa ni poa sana. Tunajua ile dawa ya asubuhi. Ya asubuhi ipi ya malaria ya gani? Ile ile ya morning. Ya morning after. Morning after. You had unprotected sex, yeah? When was that? Like yesterday or unaweza take leo and we had sex like 3 days ago. So it what happened to you? Oh. Why are you not taking care of yourself? Now you si unajua tu hali ya mapenzi, unajua kama me date for long. Okay. Aya sawa, ni so mbili. You give me 200 shillings na nitakupa. You go and take it, or you can take it from here. Tafadhali ni acha ni kunywa tu hapa sasa. Okay, msichana. Eh, mimi naumwa na kichwa na tumbo. Kichwa na tumbo? Eh. Okay, so wimanza lini? Ah, you none of your business. Nipatie hapo diclofenac. Madam, wezi chukua diclofenac mnaumwa na kichwa. Sasa ni mimi ndio najua, mimi ndio huwa naitea. Kama unataka ya kichwa na kupatie diclofenac because it's a inaweza kusaidia ku relieve pain but we are too going to put your basket on. Hapana, nipatie kitu nataka. Si mimi nataka. Haya sawa, as you wish. So utanipatia 50 bob alafu ndakupatia hizo zingine. Ndio, ya hiyo. Kadawa kama. Sawa. Mwecha za chini nime. I take care of yourself, sawa. Thank you. You were very keen. Sawa. Aye, poa. So, sawa, madam. Poa sana, kwaje. Niko poa. Sawa, mimi nataka. Unaona hizi ma niko na black spots. Nikataka nikuwe na uso clear. Okay, si bleach, isikuwe msiko mweupe, but nakataka nikuwe na hizi spots. Naweza kuwa na kitu kama like cream. Nimeambiwa. Usumbua for how long? What I'll advise is kusukuna paka pons, that's number one. Number two, I feel kuna tumia sabuni. Unaona, kuna types of soap ufai kuna tumia. Oh. So kuna cream takupatia, I think itakusaidia. So you umesema nisitumia pons na my face is so oily. Mm-hmm. I need like you can powder. Use powder, yeah, baby powder, you know it. Ile powder tu ile normal. Yeah, ile normal. Also. Yeah, it's better than uzo vitu zingine ziko complicated. Na hope nini unanipea ki eye bleach. It's not like kukua mweupe huko afu kwa mimi niko mweusi. Yeah. Okay. Naelewa. So, patia gani? Sasa ni yenye ni best, yenye unajua tu ni best. Au kupea any recommendation na anyone? Niliambiwa tu niende kwa chemist, watanipea. Okay, so what do you want to say something? Maybe do you accept my paper and pesa? Ni sawa, ina shida. So let me put bottle number, you can pay through that. So let me get my phone, then I'll just come. Sini, uko tu hapa. Okay, so mpongo je? Eh, nakuja tu sayo, just getting my phone. I'm waiting. Okay. Okay, come. Kwa sana kujua, saidi aje. No, I'm in Kuchini. Wapi? Kuchini. Kwa migu? No, kwa nini? Sina kwa mbiyazi madam. Same yet? Same yet. Eh. Oh, kuna shida gani? Madam, nasikia about you. Nike na kukotoa. Nyo kitu ilianza juzi tu. You had an protected sex, right? Eh. Umeenda hospitali ukapimwa? Bado. Hapa ni chemist. You go to the hospital, you'll be alafu utakuwa referred here. You don't have to come here first. So nisaidie, babangu anakuja leo usiku na akinipata na hivi sasa ndamwambia aje. Ati na umwana aje. Umepumua ukimwi? Utaanza. Umepumua ukimwi? Why ukimwi? So enda kusaidia aje, sijui anything that is going on with you. Unaona, lazima uende hospitali. Tu mama na kama na that. Acha ndakupatia, acha nikupatie basi, nikupatie something to relieve the pain. Aye. Then from there you can go to the hospital or kupime, then we know from there. Sawa. Okay. Haya. Mimi nimeza mara moja. Mara moja kwa siku. Sawa.
Aya, ni sawa. Kwa heri. Sawa. Take care of yourself. Kwa ndiro kwa daktari, then utakuja niambie. Eh, nitakwambia kama imekuwa fit. Aya, poa. Nibarikiwe kwa matangazo. Poa sana. Tunatoka condom extra large. Uko shona extra large? Yes, extra large. Bye. Bye-bye. When the left with you, Chunga, you boy, you Viagra. Gavanyam kwa dogo. Unataka Viagra kufanya nini leo? Kukona. Unataka ngapi? Ya, chatapa tu. Okay, moja. Unataka tatu? Ya, tatu. But you inafo umeze moja. Let's go.